Mechi za mchujo divisheni ya kwanza mchezo wa basketboli kwa wanaume leo asubuhi zimeingia katika hatua ya nusu finali, huku timu nne zikitafuta nafasi ya kufuzu kwenye ligi kuu nchini Kenya msimu ujao. Timu ya wanaume ya chuo kikuu cha Afrika Nazarene ilianza kampeni yake vizuri kwa kuishinda chuo kikuu cha Kenyatta vikapu 77 kwa 71 kwenye nusu finali ya kwanza. Timu ya chuo kikuu cha Kenyatta iliongoza mechi hiyo hadi robo ya tatu kwa vikapu 40 kwa 39, ila timu ya chuo kikuu cha Afrika Nazarene ikarejea kwa kishindo na kusawazisha mechi kwenye robo ya nne na hatimaye kuibuka washindi kwa alama 77 kwa 71. Tuko na resilience, watu hawa give up. Sasa hiyo ndio inatusaidia. Unaona tulikaleka the e-game ya leo tumekuwa chini lakini tulikuja juu. Nusu finali ya pili ilizutanisha chuo kikuu cha Zitek na chuo kikuu cha Nairobi, wanachuo kikuu wa Nairobi wakionyesha kila nia na ari ya kufuzu finali baada ya kushinda robo ya kwanza na ya tatu kwa vikapu 14 kwa 3 na 13 kwa 8 mtawalia. Zitek ilijikakamua na kushinda robo ya pili na ya 4 kwa vikapu 13 kwa 8 na 12 kwa 11 mtawalia. Baada ya mkondo wa kwanza nusu finali hizo, imesalia mikondo minne kujua nani watakutana kwenye finali. Jason Sagini, TV47, michezo.